ni mwema we ni mwingi wa rehema wewe ni mungu wetu natujali unatupenda umetuokoa umetukomboa umetuponya umetulinda bwana na umetuepusha na mabaya yote shetani alikuwa ametupangia maishani umekuwa we ni mwingi wa rehema kwetu tunakushukuru kwa upendo wako juu ya maisha yetu tunasema wewe mungu unastahili sifa na kama vile tumeimba mfalme ni kweli huwezi fananishwa na yeyote mambo unayotenda hakuna binadamu anaweza kutenda na tunainua vinywa vyetu na sauti zetu kwako kwa e mfalme tukisema pokea sifa pokea shukurani e bwana wetu umetutenda mema umetutenda mema nasi bwana tumekuja katika nyumba yako na tunasema pokea sifa zetu pokea shukrani ya mfalme ni sababu yaunastahili ni asante baba asante kwa ibada hii ya dhuhuri ya leo tunaomba roho mtakatifu kachukua ushukani katika mambo yote mfalme ukaweka neno ndani yetu ya kwamba ni neno litatusaidia hata katika maisha na katika wiki ijayo tumejiachilia roho wa bwana ili ukayatimize yale umeta, ume, umetarajia yale umepanga juu ya maisha yetu nasi bwana tumejiweka tayari na wazi ili ukaweze kutu, kutuongelesha ukatunenee bwana na katika yote tutakapomaliza tutasema kweli tumemwona bwana tumemsikia bwana na tutaenenda kutendeza lile neno kazi ili tuweze kuendelea katika uokovu ni asante mfalme tunakuinua tunakupenda tunasema unastahili asante kwa nchi yetu ya kenya asante bwana ya kwamba sisi ni wakenya mfalme na sisi bwana ukitutazama hutuangalii kama nchi ingine ama watu wengine e mfalme sisi unali, unatuongoza unatulinda unatuhifadhi kama wakenya e mfalme kwa hivyo tunasema ni asante vile umeendelea kuwa ukuta katika nchi mfalme vile umetuma malaika wako wakawa ni usaidizi wetu wametuhudumia e eh, bwana ni asante baba asante mfalme umetenda mema katika nchi yetu tunachagua kukupenda na hata kukuinua kwa viongozi wetu ya kwamba sisi tuna serikali wakati kama huu tuna viongozi ambayo tulichagua mfalme tunasema pokea sifa na shukurani na sababu unatuelewa na unatujua kama wa kenya tunaomba neema yako ikatosha e mungu ukatusaidia katika mambo bwana ambayo tunayo katika serikali katika uongozi katika siasa katika uh, uh, mahakama ya mfalme na hata katika pali ya mungu wetu tunazidi kukuamini ya kwamba utatuweka kama nchi pamoja taifa moja linalonia moja ya bwana wetu nayo na injili yako ikaweze kuendelea ni asante bwana pokea sifa pokea shukurani tunakupenda tunasema unastahili na wewe ndiye mungu wetu ndiye mungu tutaishia ni sababu wewe unastahili maisha yetu na ni katika jina la yesu kristo bwana na mwokozi wetu tumeomba na kanisa tuseme kanisa tuseme Aa, angalia jirani yako kwa tabasamu ndani ya maski ama unitazame mimi sina maski usmail ili tuweze kuanza mwambie karibu katika nyumba ya bwana bwana yesu asifiwe umemkaribisha jirani yako e, ili asikae ana wasiwasi mwambie hakuna wasiwasi tuko ndani ya nyumba ya bwana tunaweza keti kwa imani na tusikize neno ya bwana you your teka na karibuni sana asante kwa kutuheshimu na kuja katika ibada yetu ya tatu ambayo ni ya kiswahili na ninashukuru bwana ya kwamba roho mtakatifu ambaye anatupatiaga lugha ambazo hatukusoma kwa darasa na ukianza kuzipiga unaomba hata nusu sana mara yingine hata asipokupatia tafsiri kabisa ujui ulikuwa na semanni huyu ndiye mungu ninatarajia kwamba tutaweza kuasiliana na kiswahili na tutakuwa katika levo moja na tutabarikiwa tukienda nyumbani tutasema hiyo ibada mungu ametutembelea bwana asifiwe sana nataka tu, uh, tuende katika uh, somo letu la leo nimeipa kichwa silaha za mungu kwa askari jeshi wa kiroho the armor of god to the spiritual soldier in the kingdom yaani silaha za mungu kwa askari jeshi wa kiroho sana asife na ninataka tu kusema jambo ninaitwa elizabeth kwa labda hamnijui naitwa elizabeth kungu na ninaokoka nimeokoka adhuhuri njema yesu amezidi kuniokoa kila siku nimegundua hii uokovu lazima niufanye upya kila siku ili niweze kuendelea na dhuhuri ya leo nimeokoka ninampenda huyo yesu na yeye ni mwema kwangu na ninaamini ambaye amekuleta na neno juu ya maisha yako na utaenda kubarikiwa sana sana nianze na kusema hivi kuna vita ya kiroho kati ya mema na mabaya yani kila wakati unapoamka ni kama unaingia kwa uwanja wa vita na vita ni ile kushindana mabaya yakijaribu kushinda ya lio mema na katika uh, wale ambao wanatafuta kutenda yale mambo ya haki basi inakuwa ni vita sababu hali yako na yangu wewe ulizaliwa ukiwa mtenda dhambi Uh, mi husomesha klasi ya uh, darasa la waliokoka majuzi na ninawaambiaga kazi ya mwalimu ni kusomesha si ni kweli na mniongeleshe msininyamazie hivo hata ikiwa mnaandika notes kazi ya mwalimu ni gani nayo kazi ya pasta mchungaji ni kuchunga na kazi ya daktari nayo kazi ya mwenye dhambi si kutenda dhambi na na wewe na mimi tulizaliwa katika ile hali sisi kwa asli na kwa kuzaliwa sisi ni watenda dhambi ndio sababu utakuta mtoto mdogo ameanza kutambaa hata mwingine hajaanza kutembea unataka kumsalimia anapeleka mkono nyuma alifunzwa na nani anaweza kukukataa na asalimie mwingine wewe akuache haya anaanza kutembea ni asubuhi mmekunywa chai hamjamaliza anakuta sukari ya mama haombi anaanza kulamba na analamba anajipaka mpaka kichwa mdomo hakuomba alafu ukimpata unamuuliza eh, dadi amamam mbona umekula sukari ya mam anakwambia mi sijakula hapana na iko kila pahali kwanza aliiba ya pili amekudanganya alifunzwa na nani ni sababu ye ni mwenye dhambi kazi yake ni kutenda dhambi tuko pamoja kwa hivyo we na mimi vita ambayo naongea juu yake kutenda mabaya ndiyo hali yetu kutomtii kuto mungu ndio hali yetu kutenda dhambi ndio asili yetu kwa hivyo tunapoamka na tunataka kutenda mema na yale yaliyo ya, ya haki huwa tumeingia katika vita na katika uh, waromi kumi na tatu mstari wa kumi na mbili Uh, nitasoma sijui kaa nitapewa lakini nitasoma ikiwa sitapata waromi tatu iko oh, pale tusome pamoja wote wamepotoka to... wame wote wamekosa hakuna atendaye mema hakuna hata mmoja si tusome tena na, u... na uj ujue... wanaposema wote ujue wewe na mimi tuko pale sawa sawa hebu tusonge tena wote wame... Aha. Aha. Yaani vile nimewaambia katika mungu akituangalia kabla ya kazi ilifanyika msalabani wote wamepotoka wote wamekosa hakuna hata moja atendaye mema hakuna hata mmoja hiyo ni bibilia inatuambia vile na ni, kuhakikisha tu yale nimewaambia kwamba sisi asli yetu ni kutenda dhambi sisi ni wafanyi dhambi kwa hivyo tukitenda dhambi na kuwaga ndio hali ya kawaida na katika seon orinthians uh, 1036 wa Korintho wa pili mlango wa kumi na tunasoma mstari wa tatu kwenda sita hivi ndivyo biblia inasema maana igawa tunaenenda tuna, tuna katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili maana silaha za vita vyetu si za mwili bali zina uwezo katika mungu hata kuangusha ngome tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijinuacho juu ya elimu ya mungu na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii kristo tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu tutakapotimia so tunajaribu kusema ya kwamba tuko katika vita lakini uzuri ni kwamba tumehakikishwa sababu vita yetu ni ya kiroho hatutumii fimbo hatutumii ngumi tunatumia silaha ambazo ni za kiroho ni sababu hatupigani na mwili na damu tunapigana na mapepo na roho chafu ambazo zimechafua ulimwengu wetu na tukifanya vile ile kazi tumepewa jukumu tumepewa ni kwamba tunaangusha mawazo na kila kitu ambacho kinajiinua ama jinu, kinachojiinua juu ya elimu yake mungu na kuteka nyara kila fikira ya kwamba tunashika nyara tunateka nyara kila fikira ipate kumtii kristo na tuwe tayari basi hata kuangusha zile ngome katika watimotheo wa pili bili na Timotheo wa pili, pili mlango ni wa pili na mstari ni wa tatu inasema hivi ushiriki tabu pamoja nami kana, kama askari mwema wa kristo yesu Nisa, nianza na kusema tuko vitani na sasa na wewe na mimi tunaalikwa ili tuweze kushiriki na tuk, tue, tushiriki tabu pamoja na paulo ndiye mwandishi ya hii kitabu kama askari mwema wa kristo yesu siraha zetu ni za kupigana vita ya kiroho na kwa hivyo wewe nami tuko katika jeshi la yesu kristo mimi na wewe ni askari katika ile jeshi nikimalizia kwa introduction kwaiwathesalonike uh, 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 wa kwanza tano na mstari wa nane hivi ndivyo yasema resalonike wa kwanza tano mstari wa nane inasema hivi lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi hali tukijivika kifuani imani na upendo na chapeo yetu iwe tumaini la wokovu sisi ni wale wa nuru sisi ni wale watu tunatembea mchana na neno linatuhimiza kwamba tunalazimika tuwe wa kiasi tukijivika kifuani mwetu upendo na imani na chapeo chapeo ni, bom, ni helmet chapeo yetu iwe tumaini la wokovu bwana asifue sana na tinataka tusome andiko ambalo tuta enda kuchambua kidogo hiyo ilikuwa ni introduction tu kukuambia wewe ni askari jeshi katika jeshi bwana wetu yesu kristo na wewe ni wanuru wewe unapingana na mabaya na maovu katika ulimwengu na sababu wewe na mimi hali yetu ni kutenda hayo mabaya basi ni vita kuamua kila asubuhi mimi nimeamka mimi nimeokoka naomba ya kwamba nitasimama mpaka jioni niweze kutoa shukurani ya kwamba yesu ameniwezesha tutasoma katika waefeso sita. Wa sita na tutasoma kuanzia hapo mstari wa kumi Ah iko kwa, kwa screen. tunaweza soma pamoja tusome pamoja hatimaye nawatakeni muwe imara katika kuungana na bwana na kwa msaada wa nguvu yake kuu vaeni silaha anazowapeni mungu mpate kuzipinga binu mbaya za ibilisi maana vita vyetu si vita kati yetu na binadamu bali ni vita vili ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho tunapigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza kwa sababu hiyo vaeni silaha za mungu ili siku ile itakapofika muweze kuyapinga mashambulio ya adui na mkishapigana mpaka mwisho mtakuwa bado imara 14 basi kaeni tayari ukweli na uwe kama ukanda kiunoni mwenu uadilifu uwe kama vazi la kujikinga kifuani 15. na hamu ya kutangaza habari jema ya amani iwe kama viatu miguuni mwenu zaidi ya hayo yote imani iwe daima kama ngao mikononi mwenu inawezesha kuizima mishale ya moto ya yule mwovu upokeeni wokovu kama kofia yenu ya chuma na neno la mungu kama upanga mnaopewa na roho mtakatifu kumi na nane salini daima mukioba wa Mungu, msaada wa mungu salini kila wakati kwa nguvu ya roho kesheni bila kuchoka mukisali kwa ajili ya watu wote wa mungu hii ni sehemu ambayo tutaenda kujifunza nayo kwa muda mchache ambao tuko nao na tunaongea juu ya silaha za mungu kwa askari jeshi wa kiroho na vile tumesoma katika mstari wa kumi nasema hatimaye mzidi kuwa hodari yanee na mimi tunatiwa nguvu adhuhuri leo labda umesikia mnyonge mambo yamekuzingira mambo yamekua magumu lakini neno la mungu linatutia nguvu jioni ya amina dhuhuri hii wewe ni lazima uendelee na uamue kuendelea kuwa hodari tuko pamoja sisi ni askari hodari katika vita na katika jeshi yake yesu kristo na tunapozidi kuwa na nguvu tunapozidi kuwa uh, na uhodari basi tutaweza kudumisha imani tutaweza kushinda na hata kushiriki na bwana wetu ambaye ndiye chanzo cha uwezo kinyume na shetani ni vyema tuelewe ya kwamba kazi kristo amefanya kalvary uh, kazi kristo alifanya msalabani wewe na mimi tumefanyika washindi sababu tu ya kumpokea yesu sababu tu ya kumjua huyu yesu kazi aliyomalizia pale msalabani mekufanya wewe na mimi kuwa mshindi kwa hivyo tuzidi kuwa hodari tukijua ya kwamba kama vile uh, waromi 8:31 hathmo inasema ni kwamba ni nini ambayo itatute, itatutenganisha naye mungu kutokana na haya tuseme nini zaidi ikiwa mungu yuko upande wetu nani awezaye kutupinga kuwa hodari hakuna yeyote anaweza kukupinga we bora uko bora tu uko ndani ya kristo na katika waromi 8:37 hapo hapo waromi 8:37 inasema lakini katika mambo haya yote tumepata ushindi mkubwa sio ushindi mdogo ushindi mkubwa kwa msaada wake yeye aliyetupenda imagine ushindi tayari umepata ujapigana vita ndio biblia kwa kwakiingereza inasemaga tumekuwa zaidi ya washindi ni kama tumefanyika washindi hata kabla tupigane sababu ya kazi ambayo kristo amefanya msalabani na katika kitabu cha 4 43 wafilipi ta 1ui n inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu hii ni maandiko ningekuwa ni mimi wewe ningeiandika nakuyakiri kila asubuhi ikiwezekana ya kwamba mimi naweza kushinda majaribu naweza kushinda shetani kupitia yesu kristo mwenyewe ambaye hunitia nguvu ya kushinda kwa hivyo sio kwa nguvu zangu sio uweza wangu kunayo nguvu ambayo inatenda kazi ndani yangu nikiwa ndani ya bwana nayaweza mambo yote katika yeye antiaye nguvu kwa hivyo sasa na mimi tunastahili kufanya nini jukumu ya kuwa hodari na kuwa, uh, kuwa na nguvu iko mabegani mwetu kama wakristo nirudie hiyo tena jukumu ya wewe kuwa hodari nhata kupata nguvu kama mkristo yako mabegani mwako usipokuwa na nguvu sio makosa wakristo wengine ukasema hata nilishindwa ni sababu atua tunaenda kanisani tulikuwa kwa lockdown habari ya kujiweka nguvu na kuwa hodari iko iko mabegani mabegani mwangu mabegani mwako siwezi ku, kufanya hodari mimi lakini mungu ananitazamia nijifanye na nijiweke katika uhodari Um, niseme hivi hata hii imagine hata siyo jukumu ya roho mtakatifu kukufanya hodari itakubidi utafute roho mtakatifu ili akuweke ule uhodari kwa hivyo jukumu yote ya wewe kusimama kama mkristo iko juu yako nayo ya jukumu ya kudumu ukiwa mwaminifu iko juu yako bado mnanisikia sema sasa wajua mimi hata sikuagi na bados akihubiri mi sijamsikia hii mwezi mzima e, mimi sijakuja kanisa siku the way, jukumu ya kudumu ukiwa mwaminifu kama mkristo na ndio sababu usipokuwa mwaminifu tutakuja kwako kwa. ni tutalaumu tuta na tutakuwa tunakurekebisha ili urudi kwa njia lakini ni sababu ni, sababu ni wewe una jukumu ya kukaa katika kuaminika ndani ya kristo wewe ni jukumu yako na nasema tena tena kumbuka hata ni jukumu yako ya kuvaa tulisema tunavaa silaha za kiroho ni jukumu yako wewe dada siuseme ni jukumu yangu e, ni useme ukimaanisha. Eh usiseme ukiondoka haraka ni jukumu yangu sema kuvaa silaha za kiroho ili niweze kupigana katika jeshi la bwana like that sasa personal wewe kila asubuhi na usidhubutu kwenda nje ukiwa uchi sasa ikiwa uliamka na ukaoga na ukavaa hizi nguo tunaona bona unataka kwenda ukiwa uchi kiroho tafadhali kumbuka ni jukumu yako kuvaa silaha za kiroho mavasi ya vita vya kiroho naye bwana atakusaidia na atanisaidia bwana asifiwe sana katika mstari wa kumi na moja hiyo tu, uh, skripta tulisoma wa efeso st inasema hivi vaeni silaha zote za mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani sasa ni nani tena si wewe tu ni mimi kila asubuhi ninaamka kuvaa zile silaha za kiroho sababu ya kuvaa silaha zote za mungu ni ili tuweze kupinga hila za shetani shetani ameudanganya ulimwengu wote lazima tujikinge na uongo wa shetani lazima tuepukane na, maraf, na marafiki na watu wa jamii yetu ambao waweza kutupotosha

wewe ukiwa hutendi dhambi inaonekana wewe ni kama huishi katika ulimwengu. mungu akusaidie na anisaidie tujue ni wakati wa kusimama sababu kurudi kwake yesu kristo kumekaribia leo kuliko siku uliokoka ikiwa alikuwa amebakisha miaka kumi wakati uliokoka sasa labda imebaki 3. na sababu shetani amejua muda ni mfupi atajaribu aweze kudanganya yoyote yule ambaye ataweza kuingia kwa mtego wake amua wewe hutakuwa wa wale siseme mimi sitategwa saingia kwa hiyo mtego nitasimama bwana asifue sana tunapoongea juu ya uh, hiyo tu uh, mlango tunasoma nitaendelea kuangalia mstari wa kumi na saba inasema hivi tena nitaanza uh, uh, hapo mbele, sorry kumi na mbili inasema hivi kwa maana kushindana kwetu sisi si, si juu ya damu na nyama mbali ni juu ya falme na mamlaka juu ya wakuu wa giza hili juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho kwa sababu hiyo toaeni silaha zote za mungu mpate kuweza kushindana, uh, kushindana siku ya uovu na mkisha kuyatimiza yote kusimama so tunaonywa nyakati tunaishi ni mbaya wakati tuko ni mbaya na htupigani na mtu tunaona ni vita ya kiroho mambo ambayo ni mabaya lakini imepakwa sukari imepambwa inakaa kama ndivyo ina, inastahili ni kama ni mazuri lakini ukweli wa mambo ni kwamba ni mabaya kwa hivyo wewe na mimi ni juu yangu tujikinge na tujue ya kwamba ni lazima tuziweke na tuzivae zile siraha zetu ili tuweze kushindana na uovu ambao uko katika ulimwengu tunayoishi na tukishaafanya hivo utasimama umenyamaza hebu tuone tunastahili kufanya nini mstari kumi na ina inasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diri ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani zaidi yayote mkiitoa ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu tena tukiangalia hiyo 17, tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa roho ambao ni neno la mungu kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika roho mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote sijui watu wa midia kama mko na hiyo picha ya askari the roman soldier sababu hili andiko ilipoandikwa na paul ah iko hapo mnaona huyo askari memwona sasa chapeo ni ile iko kule juu kwa kichwa kiswahili ile wako nao inasema vizuri kofia ya chuma sasa ndiyo hiyo chapeo alafu kuna of course mavazi yamevaa na kuna mshipi ambao si kidogo ni mshipi mpana Umeshikilia umefunga ameshikilia nguo zilizo ndani ukiangalia miguu yake ina viatu na nikaomba nipewe ile picha ya zamani kuna ingine inatokana viatu za kisasa niombe ya roman I zile enzi na mkono wake ako na ngao ngao mnakumbuka si mnajua askari wetu wa GSU, Unit it uone fujo huone na hio hata ukimtupia mawe nakurudishia ndio hiyo ngao na tuna upanga kwa mkono na ukiangalia huo upanga si wa pande moja uko na kata ukipita na ukirudi hizo vitu vile zimepangwa hapa kwa biblia zimeanza na mshipi zikaenda kwa of righteousness lakini mimi huchagua kuanzia kichwa ili niweze kukumbuka inapozivaa ni asubuhi si sinikuambia kuvaa ni kwako naonaga nikianza na kichwa sisahau kwa hivyo naanza na hiyo kofia ya chuma ambao ni wokovu na hapo ndipo tunaanza ukiwa ujaokoka ile kofia hauna katika kiroho wewe ubongo wako unaweza gongwa na shetani na mambo yote na shinda zote na mishale yote lakini wakati umepokea yesu unapokea hii kofia ambayo tunaita chapeo ama kofia ya chuma unapookoka Imagine mungu anakuvisha hiyo kofia ile ingine na, naona nikitoka kwa kichwa nakuja kwa kifua ninavaa ya righteousness. Inaitwaje kwa kiswahili taniangalie <laughs> simu niambie si tulikuwa tunasema na eh? haya taipata tu tunayo nitaiwachia nita hapo nitaipata na kiswahili ni ni hiyo chuma inafungiwa kifua kwa, kwa askari na inakuwaga ni chuma unaivaa kama blouse, lakini haina mikono mirefu imevunika na nyuma na imefunika na mbele kumaanisha hata ukatupiwa mishare haiwezi kuenetret iwe ni na mbele ama ni na nyuma tuko pamoja hiyo ni wewe tena juu ya kukaa ukiwa mwenye haki ni wewe sababu bila kuwa mwenye haki hii huna na unajua inawekwa wapi inafunika katika mwili wa kawaida hiyo chuma hufunika roho the heart, inafunika the lungs na inafunika the liver. Those are the liver, signs. hizo ni viungo tatu ambazo ni muhimu sana katika mwili huwezi kuishi bila heart, ama roho ile tunahitaga roho huwezi kuishi bila maini huwezi kuishi bila mapavu kwa hivyo inafanya kazi ngumu ya kulinda hizo viungo ambazo ni muhimu sana nikitoka pale sasa nafunga mshipi wa ukweli ukweli ni kwamba wewe lazima umpokee yesu yesu ndiye uhai njia na ukweli sasa ukiwa umempokea yesu umepata ule ukweli lakini tena lazima uishi maisha ya ukweli living truthfully. ili uwe hii mshipi iko unajifunga ile kwa kuishi neno la mungu kwa kutii neno la mungu na kuishi maisha ya ukweli kutoka pale ninavaa viatu hmm? mnanifuata kichwa kifua tumefunga mshipi sasa tuko kwa viatu unavaa zile viatu na hizi viatu ni ul uh, ule utayari wa kueneza injiri the goes, the preparation of the gospel of peace ni ule utayari wa kueneza injili ya yesu kristo hizo ndizo viatu zako kumaanisha kila siku unapoamka kuna jukumu una kazi unastahili kumwambia mtu kunaye wokovu kunaye yesu ambaye husaidia watu kunaye yesu ukimpokea mambo hata ikikusonga una namna ya kuepuka tuko pamoja hizo ni nivyo vidatu vya kiroho tukitoka pale tunayo ngao ngao ni imani yako ile ngao iyo chuma ya kuzuia ukitupiwa mawe na shetani ukitupiwa maneno mbaya ukitupiwa mishare hiyo ni imani yako utasema ninaweza nisielewe sana lakini mimi naamini mungu atanitoa katika hii hali sielewi vile korona itakuja kuisha lakini jambo moja nimeamua ni kutembea kwa imani ninaamini ya kwamba mwisho wa korona nikiwa pande ile ingine nitatoa ushuhuda niseme sielewi ilikuwaji lakini nilikuwa na imani ndani yake ya kwamba kwa neema yake ataniwezesha kuvuka pande ile ingine hiyo inaitwa imani na upanga upanga ni neno lake mungu na unajua neno tunasoma tukija kanisa lakini zaidi sasa imagine tukasoma leo mpaka tena sande ndio utasoma neno ama tueseme hivi umekula leo tukitoka hapa si utakula lunch umamue hutachoka wewe, wewe, na kupika na kutafuta mboga na kuhakisha moto we utakula tena jumapili hiyo ingine naongea juu ya kawaida, chakula ya kawaida utakuwa unaweza kutembea yes, umefunga Mungu amekupa neema itakuwa ni vigumu hata kuja kanisani na hata tukisema inuani mikono utasikia mikono yako ni kama haina nguvu na hata wakati tunafunga si unasikia kama wewe umekuwa mdhaifu na saa nyingine unasikia ni kama maombi haingii lakini after ukifungua ndio ni kama ndio umepata sasa nguvu za kuchapa maombi ninasema hivi neno la Mungu ni upanga na hili inakuwa ni upanga ya kuchambulia kushambulia kuambuiakushambulia kuatak una atak na unaweza kudendi nayo yani unaweza kupigana vita na hii upanga unamshambulia sethani tena akikushambulia unaweza tena kulitumia neno na uweze kujidi, kujikinga mwenyewe neno ni upanga na ni upanga ukatao kuwili ah, nimepata ile kitu nilikuwa natafuta diri ya haki <laughs> asiwe sana the breastplate of inaitwa diri ya si tumepata hizo sita ni ngumu kuzikumbuka sasa tunavaa kofia tunavaa simfanye tu hivo do that in the house mungu mi navaa kofia ya wokovu navaa ile diri ya haki najifunga mshipi wa ukweli navaa utayari wa kueneza neno la mungu kama viatu ninachukua imani kuwa ngao yangu na ninachukua neno la mungu kuwa upanga wangu sispafu sasa usirudi kutokaa nyumba bila kuvaa visilaha utachapwa kule nje sinimewambia ulimwengu kawaida ni kuchapa wale wanatafuta mema Asubuhi hata ukiwa hukuna jambo lingine unaomba mwambie Mungu and I know it doesn't take long I want to take up the helmet of salvation nataka nivae hiyo dili ya haki nijifunge mshipi wa ukweli nipe utayari wa kueneza neno lako na mimi na kuamini naamini neno lako na mimi naamini na ni mshindi na ninachukua neno la Mungu usitoke bila hata ikiwa ni verse moja ya kukuendelesha kwa siku ili ukipatana me the strength yani mimi naweza kfanya mambo yote kupitia yesu kristo ambaye ananitia nguvu kwa hivyo ukikutana na yulet nampa elfu moja anastaidi atoe 50 utokee hapa rosters anakuliza yani wewe huna pesa kidogo unashindwa nani alikuwa atafute i mean change ni mimi ama ni wewe. Na unajua unaweza kujipata kule mkirushiana maneno. Na wewe una shida wewe uko na fear. Yeye ndiye hana change. Lakini hata kuliwajua watu wengine, eh wanakuaga na malingo. Sasa ni saa ngapi unaniletea 1000? Yaani ni kama mlikuwa mmeachana jana mmekosana, mmepatana tena mwanze pahali mliachia. Si ukiwa ulikuwa umeomba na umevaa, si utajua hii ni attack. Na unyamaze

nafunga mdomo na ikiwa lazima uongee mwambie tafadhali tu nipatie pesa yangu mi nahitaji t nitafutie Bwana mbwana asifie amen bas tujifunze lakini tukisha kujifunika na tumevaa mavazi tumemalizia pale mstari wa kumi na nane, nane unasemaje kwa sala zote maybe we at 17. tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa roho ambao ni neno la mungu kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika roho mukikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote so once, mara tu umevaa hizo hayo mavazi uko uh, tayari na zile silaha kazi yako ni kusimama lakini usisimame umenyamaza unasimama ukiomba katika roho tuko pamoja kwa hivyo tumeongeza sasa imefika ni saba tulikuwa tumevaa silaha sita sasa tumeongeza ya maombi ndio ya saba na ninasema hivi kuomba na kujiombea na kuombea wengine ni jukumu yako nilianza na kusema imagine siwezi kuvaa na nikuvalishe hizi vitu wewe lazima uvae zako na mimi nivae zangu tuko pamoja hawi tugedha kwa hivyo tujifunze na tugojee bwana atutendee tukiwa tushavaa mavasi ambayo inastahili nitasoma tu neno moja ambalo najua ineno ni mambo mengi tungesema naona saa zimeenda sana lakini kumbuka tumesoma juu ya kuvaa silaha za kiroho na wewe ubaki ukiwa askari jeshi katika jeshi la bwana yesu upigane vita vyema vya kiroho vya imani ili siku ya, ya kiama tunapoitwa hautaitwa tu ya kwamba umeepuka tu ukapata uhai wa milele utaepuka lakini wewe una taji zingine unavalishwa ni sababu hukupitia tu ulipita ukiwa na ushindi so we look at uh, the book of dog t nimeongea juu ya upanga lakini ni, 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 ni maandiko tu ya kusapoti yale mambo nimesema kwa uchache alafu tumalize kwa maombi 412 inasema hivi maana neno la mungu li hai tena lina nguvu tena lina ukali kuliko upanga uao wote ukatao kuwili tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo ile nilichukua hapo na ikanisaidia sana ni kwamba neno la mungu kwanza li hai kwa hivyo unapolisoma unapolikula linakupatia uhai na tena lina nguvu unataka kushinda katika hii vita Sitaki kusema kunayo silaha ambayo ni, ni muhimu kuliko zile zingine katika hayo mambo yote lakini nafikiria neno la mungu ni muhimu sana sababu hata ukiwa utakuwa na imani si ni imani katika neno ambalo umepata ikiwa utalinena uta liwe msaada wako ni sababu ulikuwa ulime na ulimehifadhi ndani ya moyo wako lina nguvu liko hai na tena lina ukali linakata nilisema linakata likipita na hata likirudi kwa hivyo ikiwa kuna kitu ilibaki uliponena unapolinena tena linakata na linaharibu kwa hivyo uh, ndugu zangu naomba ya kwamba mungu atatusaidia wewe na mimi tujifunze kila asubuhi kila jioni jifunze kuvaa silaha za kilo shetani halali na nikafikiria juzi sababu halali ni kwamba saa hii tuko hapa tuko kwa ibada waamerika wamelala ni usiku kwao situkienda kulala nao Kwa hivyo, na watakua ameamka kwahivo nabibia ndivo nasema nazunguka kilapahal akitafuta ninan atawezararua ama ataweza haribu ni sababu kazi akona nyingi ya kuharibu ufalme wa mungu lakini we nami basi tuwe, tuwe wenye hekima tuweze kuvaa silaha zetu za kiroho tuweze kusimama nataka kuambia neno la mungu hauna namna hakuna namna utakuwa mkristo na husomi neno la Mungu. Na ikiwezekana Sijuka hii ni challenge kubwa. Miaka mingi nimejifunza nilikuwa natumia ile tunaitaka commentary kusoma Biblia na sisemi ni mbaya miaka mingi. Na nilikuwa nimesaidiwa na dada ambaye alikuwa ananisaidia ku, kunikuza kiroho. Siku moja amekuja kuniona niko excited nikimwambia vile sasa nasomaga Bible kila siku

na ikanisia nisandia kwa maka, uh, kwa miaka mingi na labda ukiwa la, ujaanza kusoma labda hapo ni pahali pazuri pa kuanza unasoma tu sehemu ndogo unapewa commentary kidogo una neno la kukuongoza kwa hiyo siku siku hiyo uh, alipokuja nikamweleza vile nimefurahi nimejua kusoma akaniambia unajua ni nini Mungu alinisaidia kitu ingine. nikajua mwenye anasomaga na anaandika hii commentary huwa amesaidiwa na roho mtakatifu. Akaniambia nikaamua kusoma Biblia yote, nikamuuliza Biblia yote. Kuanzia Genesis twende mpaka Revelation mimi sikuwa in. At least those days sikua nimewahi kusoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka ufunio ufunuo. ufunuo. Akaniambia ni rahisi. Chapter tatu tu, kurasa ni kurasa. Mama milango inaitwa kwa jina Kiswahili. Okay, hizo chapters. Chapter tatu tu kwa kila siku. Ukianza Genesis,

ikiwa ujahi, soma biblia kuanzia Genesis kufika si, nimekupa, nimekupa changamoto bsio tarehe ngapi Tisa. ukianza leo mwaka wako itaisha tarehe nane mwezi wa tano mwaka ujao hivyo naweza kuanzia tu leo uamue chapta tatu less na unasoma

kwa siku. Na ukishindwa si ufanye moja, hata ukisoma na miaka mitatu, si sio mtihani. Unaweza soma, usome na miaka mitatu lakini utakuwa umeenda through the Bible once kivyako na utasaidika. Unaposoma tafadhali soma neno ili likusaidie wewe. Unanisikia? Usiwe umeitwa kuhubiri sasa hiyo ndio unachambua, unatafuta, yani unatafutia wengine. Tafadhali kila siku soma neno ili wewe liweze kukusaidia ikiwa nina, nime, nimepewa nafasi ya kushiriki hapa nijue hata ninapoongea mi naongea juu yangu siniwambia vile navaaga naanzaga kichwa ili nisisahau ninateremka tena ninachukua ngao na ninachukua upanga na ninaomba bwana asifiwe tusome neno ili tusaidie sisi na ni, neno la mungu hebu niwaambie ni, hii nikimaliza neno la mungu kinywani cha mungu lina nguvu si ndivyo tumesema lina uhai tena lina ukali sikiza neno la mungu kinywani chako linayo ile ile nguvu kama ile mungu ana, kama ile hilo neno liko nayo linapotoka kinywani cha mungu put it in munguiruhusu tu nitumie Kiingereza kidogo the word of god is powerful in his mouth but that word is just as powerful when you speak it in your own mouth tuelewane unaponena neno la mungu linatokezea likiwa na nguvu kama tu zile na, lingetoka nazo, nazo kutoka kinywani chake mungu hebujifunze kunena neno la mungu hata wakati helewi ni kugumu lakini najua mungu atatengeneza jia imani sababu hawezi kupinga neno lake na shetan ukisoma uki neno na ulitumie katika hali ambayo inastahili shetani hawezi kupinga hili neno uki likuot, na ajio katika context hata kupinga hii ni neno mungu mwenyewe lazima alitende na shetani hawezi kulizuia kwa hivyo nakupa changamoto tuvae silaha zetu za kiroho tusimame tukiomba tukikesha ni sababu yesu kristo anarudi na anarudi haraka kuliko vile tunavyofikiria tunavyo bwana wabariki naomba tuombe pamoja baba katika jina la yesu kristo tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi kwa kutunenea katika lugha ambayo tunafahamu na tumeelewa tunaomba kwamba baba utasaidia kuvaa hizi siraha za kiroho bwana zote na tukizaa zifaa baba tunaomba ya kwamba tutasimama katika maombi tukiomba na tukipinga kazi mbaya za shetani ambazo ameneza katika ulimwengu utusaidie bwana tufunike na damu yako kristo kuwa ukuta wa, wa moto katika maisha yetu eh bwana tusaidie kunena neno lako kadri ya mapenzi yako na katika hali zetu na tukiliamini baba tunaamini taenda kutenda kazi tena kazi kuu na tumeomba tukiamini umetusikia katika jina la yesu kristo bwana na wokozi wetu tumeomba unaweza kuwa hapa na ujaaiokoka sasa we atauwezivaa hizi silaha. ya kwanza ni uokoke ili upatiwe ile tumeita kofia ya chuma labda uko pale getaa tuombe nikuombee uokoke adhuri njema takuwa ni furaha yangu kukuombea mpokee yesu naona mtu ameinua mkono karibu na wewe tuangalie tusiache mtu aende nyumbani bila kuokoka na angetamani kuokoka ukiwa uko hapa na ungetamani hawa watu wameketi hapa watu wakitoka ukuje uwaongeleshe hakuna yule hata kusaidia kuokoka usiende nyumbani bila yesu leo na bwana yesu awabariki sana na watende mema amen